Kiongozi hapa fresh, hebu piga starter. Hapo fresh. Piga starter, piga starter. Mbona mpanisha kio? Ndio starter inapandisha kio. Piga starter, gari sio mpanisha kio. Ready, si starter si huku juu. Sio wana napiga starter huku juu. Sibi. Piga starter. Pasta kwa nimegeuza vitu, hebu ngoja. Asa ngoja. Ebu washa taa tuone. Ya. Ebu washa taa. Mwanzo kwa magumu. Ngoja. Mimi mwana shangani taa na wakigaji yoni. Ngoja. Ebu piga starter tena. Starter. Piga starter. Starter. Starter, sio wewe pa starter. Hiyo inaosha na nini? Ni starter, sumona. Starter inaosha. Yaani umebadilisha badala ya kioo sasa hizi imewasha wepa. Asa hapa brother, mimi sikufiche hapa. Inabidi tushat. Yeye tunafanya tutafute fundi hapa. Cheki na washa taa. Hiyo ni taa. Taa. Bora ngeni kiwatengenezeaga anakubali bila shida blaza. Sasa wewe ni fundi. Wewe ni fundi una uhakika? Fundi mimi na idea ipo ipo. Hebu ngoja kama hivi, hebu ngoja. Sikia, hebu tufanye kitu kimoja. Hapa tufanye kitu kimoja, tafute kitu kimoja. Mimi ni fundi lakini kuna aina nyingi za mafundi kiongozi. Kuna fundi wa ujenzi na fundi wa nyumba. Na fundi wa magari. Fundi wa majumba. Wewe umeniambia nini? Wewe umesema wewe ni fundi. Fundi Sina nakuelezea sasa hii uamini mimi ni fundi, najua aina za mafundi. Uwezo kaisi masiala. Mimi ningejua aina za mafundi kama mimi sio fundi. Kuna fundi majumba. Sawa, ambao kuna fundi ujenzi na fundi wa electronics kama hivi. Fundi majumba amegeuka kwenye engo kuu mbili. Fundi majumba ambaye wa kwanza ni balevu, fundi majumba babalevu na fundi majumba nyingine ndio wale mafundi ambao wanajenga majumba. Fundi ujenzi na yeye amegeuka kwenye engo kuu mbili. Fundi wa ujenzi wa hao majumba sasa. Alafu kuna ujenzi wa taifa, sawa? Hao wote ni mafundi. Hizo ni aina kuu za mafundi ujenzi. Ndio kuna huu fundi swa magari. Sasa mimi nimebobea sana kwenye masuala ya ujenzi wa majumba. Hapa sasa kwenye majumba mwenyeweza sasa alokuambia hii nyumba, hii ni nyumba. Hii ni nyumba. Kwenye nyumba mimi naweza kufafanulia vitu mpaka wakubali. Unapotaka kujenga nyumba yako kama upo serious, unapokuwa umejenga umefikia kwenye stage ya kuskimu, ni lazima utumie white scheme wallpaper kutoka Magic Builders International. Lakini unapojenga mle ndani kufanya finishing, ukifika kwenye dari pale ili uweke ile body, hakikisha unatumia Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International. Ile Magic Gypsum Board kazi yake hata nyumba ikiwaka na moto ina uwezo wa kuzuia moto masaa 6. Mimi nimekuelewa. Hiyo gypsum board ndio tutaweka hapa iwashe wepa badala ya oni. Au ipige starter, badala ipige starter inawasha wepa. No, yani mimi niko nakufunulia ili uone mimi nimebobea. Nitaka uone mimi nimebobea wapi. Sasa tunawashaje gari? Kwa sababu gari ilikuwa inawaka. Mimi nimekuambia urekebishe tu pale kidogo. Hiyo nyaya ya betri kama inazingua zingua ishiki vizuri. Hebu nifungulie nani hapa. Washa taa za mbele.
Tisa! Kaka hebu tafuta fundi atuache masia, nitakuunguzia. Bwana tayari ndalo mtoto kutoka Kigoma. Huyu hapa. Maisha yamebadilika mdogo wangu ndalo. Maisha yamebadilika. Semeji wapi? Mtoto mfate mfungulie semeji, mfungulie shoto na kufundisha. Ah, kwa maana kabisa. Bwana kapo, hii ndio kapo inaotikisa kwa sasa. Watu wa mada pale kaka. Watu wa mada kabisa. Unataka nini ndugu? Wewe utulie. Sisi tunakugoma, tuna sifa ya kupenda. Utulie, tumekupa maisha. Ndalo na kusii. Hapa utachagua mwenye utumie kondomu au usitumie kondomu. Maamuzi unayo. Na unakubali kondomu? Anakubali kondomu wewe? Sawa, tufanye kuna shida gani? Mwendo kondomu. Kondomu. Sema hala. Hala. Bwana tuko nao hapa. Uliwasikia wakitiririka. Nimependa mdogo wangu ndara upepo wa kwako. Wewe ndio comedian ambaye anajitambua kwa sasa. Kabisa. Afrika Mashariki. Kabisa. Niko na upo na mtoto rangi nyeupe. Na sifa ya watoto wa Kigoma tunapenda watoto weupe. Twende pale. Hala. Sifa ya watoto wa Kigoma tunapenda watoto weupe. Huyu hapo umempata. Ulisema una degree? Nimepiga pale mzungu pale. Au ulipiga huko soma? Na maisha anafanya hivyo na kupiga. Ah, kusoma. Hata baada kutoka pale mzungu pale. Nikaenda NIT pale. NIT? Nimeenda. Kwa kipi hicho? Nimeenda sana. Hicho nimeenda usiku tonight. Mambo ya nini? Mambo ya usafirishaji. Ah, ndio maana unanisafirisha. Hebu nichukue ni kwa barabara hapo. Au twende. Boss? Naingia kwenye chimbo lile. Chimbo mtulia, hamna bia za baridi mida hii. Ni chimbo letu lile. Ah, lile sana ni kule. Yeah. Umechoka? Hamna. Allah. Toka unasema? Hamna. Oh, hamna. Utakufa. Maisha una. Boss. Toa. Kiringe iki hapa sasa hivi. Ah, tumefika? Asini nikushushe. Ya nitue pale. Au umechoka? Unasema? Unasema? Yeye kofia umeifua leo? Ah? Ai nuki nafuka, unajua kufuka? Sawa, una hela za sindo na kufua. Nani fanya hapa? Unamjia baniani? Baniani? Nyani, nasema kia kiatu chake si dawa. Ndio hichi hapo. Na kufundisha vitu vingi. Tuna hichi hapo. Kwa sasa hii inakuaje? Mabaniani viatu vyao? Dawa. Madawa. Madawa. Safi kabisa. Wingi, wingi, moja wingi. Umeta wingi. Yeah. This is life. Life. This is life. Life. Bwana mbona tingua bwana? Wewe sasa hivi saa ngapi unaingia sasa hivi na boss ashaingia sasa hivi? Nafaa sendu za gari laya hizi nilienda kuziosha. Bwana nani? Boss. Huyu hapa huyu mwanangu mshikaji wangu. Bwana una mtoto? Ah, mshikaji? Mshikaji wangu damu yangu. Yaani ukimwona huyu na mimi yote sawa tu. Naye anataka nimlee. Ndio hivyo anataka nilee kama mimi. Udogoni sijui atunyonye udogoni. Au kunyonye utotoni? Eh. Wataka unyonye ukubwa. Uchao uanze hivi utafika mbali. Lione. Mbona unafanya na alidia ucho? The tank. Oje kimbia Victown. Aje kimbia Victown. Pale ndo nyumbani. Ndo nyumbani. Shafika, ni mbangu ndo alikuwa mzungu. Afu nikikujaza usijazike unakubali eti kama jehu. Eti eti. Na usia kaa chini kule, kaa chini kule. Hii teni boss ya nini sasa? Ninashindwa kujiongeza. Hapo kuna mtu hapo? Hamna. Sasa. Chao mpya. Ambie. Ah, safi tu boss. Safi. Mungela umependeza boss. Unaelewa unasema safi? Ah! Upo vizuri. Upo vizuri. Karibu mama. Upo vizuri. Karibu mama wa nyumba. Nikajua unanielewa.
Napenda machao anajiongeza kama wewe. Chao mtu anabidi ujini na hii wewe. Ana harakati za chapchap. Mambo mrembo. Salama kabisa. Salama. Unaitwa nani? Naitwa Lucy. Lucy, nampa sikio. Namsikiliza. Nampa jicho bosi. Namwangalia tu. Namwangalia. Afu mbona usimuelewi huyu? Kila muda anaongea vitu vya ajabu. Bosi. Rangi zako. Rangi zangu. Hizi si ndo za Afghanistan? Kazakhstan. Kazakhstan ndo anaongoza kuona watu wengi duniani, si ndo Kaza? Kazakhstan. Sasa hii hapa hii Kazakhstan. Kazakhstan. Vitu vyangu hivi. Yako wewe. Leta vitu, leta vitu. Tusikawie, leta vitu. Leta vyombo. Unasema. Vyombo gani unakula? Unatumia Pepsi tu ya baridi. Pepsi ya baridi? Hutaki kulewa? Hapana. Sasa nitakulaga hivi vipi baadaye? Pepsi tu inatosha. Ya baridi. Ya baridi sana. Eh, leta Pepsi. Chamke amekuwa sharp kidogo. Bosi, Pepsi na chupa mpya na logo mpya. Pepsi? Ina chupa mpya na logo mpya. Wewe, hii ni Pepsi? Ah ah. Logo mpya? Eh. Yeah. Okay. Em fungua, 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 fungua hapa. Sasa hapa kufungua. Fungua na meno. Fungua na meno bosi. Ah ah. Shika kizibo. Ipe kazi hata nisipokupa kazi. Utamwaga Pepsi. Onja na hii boss. Ah! Ladha ile ile. Ile ile ile. Boss namnyesha shemeji au? Ah, acha ujinga. Pepsi hiyo. Unaitwa nani? Lucy. Usiseme hivyo sasa. Lucy. Ni Pepsi hatari, eh. Lipia. Nilipie. Sasa hiyo swala kuuliza. Ongeze zingine mbili. Niongeze mbili. Cha mpe upo moto. Kizuri bwana. Si babos. Kwani sikia? Wakati tunakuja wewe tumetokea njia gani kwa? Tumetokea hii hapa hii. Yapo hiyo. Kwa sababu wakati pale si nilikupa 10,000? Eh, ni gani kamchukua? Eh. Asa ilibidi huku na nini baki na 10,400 kwa sababu zilikuwa 5 na shilingi 200. Asa hiyo eti 10,400 ama 200 eti. Eh? Una 200? Eh. Basikia, hem twende tufuatilie ile njia. Tufuatilie ile njia. Njoo kubebe. Umbebe nani? Sio kila mtu akubebana. Wewe nataka nikae juu ile 10,000 nazionaje hizi? Boss mimi nabaki na Lucy. Baki na Lucy nini? Yeye ameenda kutafuta. Baki naye usitalipia. Kwani sisi tumetokea wapi? Si Magomeni 10,000. Ah, 10,000 yangu imefutilia Magomeni.